Dunga agent satani, you twirling is around room or two. Kudunga duzi nitapona ma three, real definition ya thug. Umesikia report ya DCI, bro amekuwa King Jong Un. Mpini ndenga ni impromptu. Dunga agent satani, you twirling is around room or two. Kudunga duzi nitapona ma three, real definition ya thug. Umesikia report ya DCI, bro amekuwa King Jong Un. Mpini, ndenga ni impromptu. Ndo ujue snitcha na haki kutadhoka. Morio, alificha white juni nyoka. Eta, yad kwa usa sita, kupunguza sira miu mkuta. Yuji find ware kwa mrote wa mkora, na ndo malusi kwa lingorota. Riswa, walikaa mna nguvu za giza wakaokotwa. Wakaita Mungu na Jesus waliokoka. Wasenge, walibeba mawe kwa fight wakatokwa. Wallet kwa toja, maesa sukula ruabe ruabe. Walihema bribe tuna mindi katoboka. Manzesi Mungu na majabi, okay silikuwa blanda na bradheni kamochoka. Masenge, waliheba zabe, hesi ya kashanda boy zaku kuwa mboka. Zadosh ni my emoji, oh gosh. Nanifile unikali ya komboto, Aziad na Senya. Na shuku wapa lazima nda Kenya. Nyonyo zimesimama dashboard plus kuna picha nitumio manzi na nisenye. Wasuwa kuleta upuzi wa ende inje, saindo wa report hizo biashara ziko. Saga za mtaji wa gorofa, muzi ona full resolution, HD. Secret agent MI6, warudi tuition. Muzi motonje kaniko riko, sema nilipata missed call. Dunga agent satani, you twirling is around room or two. Kudunga duzi nitapona ma three, real definition ya thug. Umesikia report ya DCI, bro amekuwa King Jong Un. Mpini ndenga ni impromptu. Dunga agent satani, you twirling is around room or two. Kudunga duzi nitapona ma three, real definition ya thug. Umesikia report ya DCI, bro amekuwa King Jong Un. Wapi? Mpini ndenga ni impromptu. Choge elewi, venye yo squad ilingia na kuna bomb detector. Waliotia mwere kwa safisha, kama nuclear kakula vector. Sai kuna ode mefika, shoot to kill ni wa armed and dangerous. According to raya body za governor, intel ya federal. Songa Joe Morio, kuna exchange yo pandia nyando. Kopa nol moto na face madingo alikula na nando. So, sai uko kwa list ya tano, na kwa mdomo za watika Saigon. Yutu cheza flat nayo, tunakona adi kwa videos uploads. Crime si rahisi jo, bro ako nandenga na juku ikok. Ulipatu wa fiti, freezing, kumbe jo unanga kijiko. Ulingizo baridi na cops, kama maiti melazo kwa njifu. Auski shit, umekuwa binti ya the Danton kiziwi. 10 times uliambiwa na Fox, ona sao na obe gravity force. Blame us ukapige report, na ngoja kukusikia kwa gidi na ghost. Avoid your cop kwa unaweza, kwanza kwa idol na naku form. Nilifanya dem yake, nikamgeuza wife, sai yako kwa bed of roses. Dunga agent satani, you twirling is around room or two. Kudunga duzi nitapona ma three, real definition ya thug. Umesikia report ya DCI, bro amekuwa King Jong Un. Mpini ndenga ni impromptu. Dunga agent satani, you twirling is around room or two. Kudunga duzi nitapona ma three, real definition ya thug. Umesikia report ya DCI, bro amekuwa King Jong Un. Mpini ndenga ni impromptu.